kujaribu kuungana sisi kama wenyeji wa Lamu. Tumeona kwamba Monica Marubu anataka kututenganisha na wale makabila zingine. Kwa hivyo tumeanza kuhamasisha watu wetu kutoka Lamu East, Kiunga, mpaka Moa. Sisi wenyeji wa Lamu tushaanza harakati ya kuweza kukutana, na inshaallah Mwenyezi Mungu akituwezesha tutamchukulia hatua, tutaenda mahakamani kumshtaki kama serikali watatusikiza. Na najua sheria si ya Monica peke yake. Monica achukuliwe hatua, kama sisi si wahalifu Monica aweze kuchukuliwa hatua ya kisheria kutuharibia jina letu. Na mimi naitwa Abdi Bocha Kofonde. Nimehudumu kama chief wa sehemu hii miaka 30 iliyopita. Nimeretire 2022. Nikizungumzia matamshi ya Mama Marubu, leo tuko hapa kwa sababu kumjibu Marubu. Marubu alisema, alimwambia viongozi wa serikali ya vitengo vyote kutoka rais mpaka mawaziri wake, kuambia kwamba Lamu hakuna Al-Shabaab. Walioko wanaua watu ni wa majangili wa hizi maranches. Sisi sio majangili, hatuna sifa hiyo, na hatukuwahi kuwa majangili na hatutakuwa majangili. Yeye alisema ya kwamba sisi ni majangili, pengine ana ushahidi kamili ya kusema ya kwamba sisi ni majangili. Yeye alisema waliishi hapa miaka 30. Miaka 30 hiyo sisi tumeishi hapa. Mimi nina title ambayo ninaonyesha hapa ya 1908 ya babu yangu, na naweza kukuhesabia back 1908 kwenda huko chini mababu wanane, that is 800 years ago tuko hapa. Hata kama hatukupewa ranchi na serikali, this is our ancestral land. Hii ni haki yetu, ni haki yetu, hatuwezi kuiacha. Na Mama Marubu anaambia, nyanganya hawa, peana kwa watu wangu. Miaka 30 alipoishi, anasema nyanganya hawa natives wa Lamu hizi ardhi, wapewe nani? Watu wake. Ina maana yeye ni kwamba yeye ni kiongozi wa kabila fulani tu ambao anawatetea.